mic mpaka hapo kwa kona. Mbona niko sure hii ujaiona. Mbona mbona siniulize mbona. And yeah, I'm finna bless this thing on ya. Mbona I finna hate it till I... Yo, mambo vipi, inakuwaje? Yeah. Welcome back to number one update channel maze. Stan Media, una subscribe na una like hii video, utakuwa umetisha sana. Khaligraph Jones ameamua ni back to back maze. Juzi tu ameachia Blueticks akiwa na nani? Na Femi One. Eh? Na ngoma inaendelea kufanya pale vizuri. I think hata ijamaliza wiki mbili ameamua kuachia track ingine. Ana inaenda kwa jina gani? Mbona inadunda aje ama ina sound vipi hapo kwa speaker zako maze? Yeah, maze, kama industry ya Kenya imeamuka ile kinoma noma. Ni back to back. Yeah. Ama vipi? So after election unajiuliza hapa kutakuwaje. Kama sasa hivi wasanii naona ni kama wamechangamuka sana. Yeah. Mbona ndio ngoma jamaa ameamua kuachia na sijui audio tayari ishatoka, video ita drop leo. Yeah. Mida ya saa 3 pale mapema ama vipi? Yeah. So waje tu support wasanii wetu, hivi ndio inafaa bana. Muziki ziendelee kugonga. Eh, anauliza mbona hujacheki hiyo video? Endo kaicheki pale maze kwa uji kwa YouTube channel yake, and make sure to continue subscribing on our YouTube channel maze. Your number one update channel maze. Yeah. Tunaenda kwa jina gani? Stani Media. Yeah. Always we keep you updated. I'm a VP. Peace, and we are out, man. Yeah.